Yes, hello everyone. Ni mimi wenu yule yule Soja Boy Alpha from Military Forex Trading Community. Na siku ya leo nimeamua kutengeneza kitu kama hichi kutokana na maombi mengi ya watu wengi kwamba wana uhitaji wa kupata maelezo zaidi kuhusiana na trade ya gold kupitia analysis na mfumo wetu wa kutrade. So wameomba, wametuma maombi kwamba niwatengenezee video ya Kiswahili niweze kuelezea kiundani na jinsi gani itakavyokuwa kutokana na lugha ya Kiingereza ni na kwa changamoto sana sana kutoa information nyingi kwa maana pia mimi sio lugha yangu mama. So kwa kuanza kabisa kabla tujiendelea ningependa kuwatambulisha katika YouTube channel yetu. Tunatumia jina la Alpha kama bado uja subscribe. Ningependa uweze kusubscribe ili uweze kupata notifications za video zetu zitakazokuja mbeleni na pia unaweza kutoa comment au mawazo yote utakayopendelea wewe katika mwisho wa video hii kuweza kupata jinsi gani ungependa kuona video zinazokuja zipendelee kuwa na topic gani. Pia ningependa kuwatambulisha katika Facebook page yetu ambayo Koja nikate hii. Yes, hii ndo Facebook page yetu tunayotumia kupost matangazo. Huku pia tuna share setups na analysis trading signals zote ambazo hazijatembea ambazo tuna forecast kuangalia au tunatabiri kuangalia price itareact same gani. Huku tuna share setups na trades zilizotembea jinsi gani ya kuweza kuzitake. Huku pia ni Facebook page yetu tuna share. Currently unaweza ukafollow na kuilike page yetu ya Facebook ili kuweza kupata notification pale tunaposhare. Na kama huko Facebook na unahitaji kuwa in touch na mimi, unaweza ukatouch WhatsApp button yetu, utakuja direct kwenye WhatsApp yetu, tunaweza tukaongea jinsi gani tunaweza tukasaidiana kuweza kufikia malengo yetu katika trading business. Pia tuna page yetu ya Instagram, tunatumia jina la Military Forex. Huku pia tuna share setups, analysis na my lifestyle pia kwa kiasi zaidi ili kuweza kunijua. Maana watu wanahitaji pia kujua kuweza kufanya biashara na wewe. Hatuwezi ukatupostia kazi bila sisi kutokukujua wewe. Hii pia ni page yetu ya Instagram. Kama bado hujafollow, tuna recommend uweze kufollow ili uweze kupata updates na notifications zote ambazo tunatoa, matangazo yote, offers zote za training na signal service tunatoa katika Insta stories zetu au posts zetu. Pia tuna Telegram group channel ambapo pia katika Telegram group channel imegawanyika katika sehemu mbili. Tuna premium version na kuna free version. Kwenye premium ni ile ya kulipia ambapo unalipia ili kuweza kupata updates katika pair zote, katika kujifunza trading style yetu. Zote hizo utazipata katika premium version. Pia kule tuna provide signal ya wewe kuingia. Utabiri wote na maelekezo yote yanatolewa katika premium version. Katika free version tuna share setups na some few signals ambazo zitakuwa matured, but katika free version sio kila muda tunatoa setup na tutoi maelezo zaidi kwa sababu ya kulinda wale ambao wamelipia. Because huwezi mtu akalipia alafu ukampa sawa na mtu ambaye hajalipia, hiyo itakuwa hatutendi haki. Na kwa nini pia watu wanalipia? Kwa sababu pia hii knowledge tunaolimisha watu wengine ni kwamba sisi pia tumeipata kwa kulipia. Yes, nisiwe na maelezo mengi. Ningependa kuanza kuelezea trade ya gold. Currently tunaona gold trade iko katika pullback movement. Let me annotate it and so that naweza nikaelezea zaidi. Yes, pullback ya gold kwa sasa tunategemea gold ifanye pullback iweze kutupa opportunity nyingine, kwa sababu pia tupo mwanzo wa wiki na tunaelewa katika mwanzo wa wiki sio kwamba wiki itafunguka direct na kuondoka. Katika zile three versions za movement tuna impulsive move, corrective move na tuna continuation. I mean impulsive, corrective na impulsive. Hizo ndo phase tatu za market ambazo zinatembea. So kwa mwanzo wa wiki tuna expect kupata pullback au correction before hatujaendelea na nini na hii movement yetu. Kwa hiyo kwa sasa tuliweza kuingilia hii trade katika eneo hili hapa.
ambapo hii ndio ilikuwa liquidity area. Liquidity area hizi nitatumia terminology za forex ambazo nyingi tunatoa katika mafunzo kuweza kuelewa jinsi gani ya kuzispot hizi terminology, jinsi gani ya kuzielewa terminology na terminology gani na katika area gani. Hizi zote utazipata katika premium version yetu. So kwa siku ya leo ningependa kuelezea trade gold. Hii trade ya gold ni kwamba tulipata hizi iko highs hapa, ambapo hii ni sign ya kwamba juu tuko na buyers liquidity ambayo hela nyingi benki wameacha katika hizi level hapa. Tunaona kabisa hapa tuna iko highs, tuna hii ya kwanza, tuna hii top ya pili. Na hapa ndipo iko highs zilipochukuliwa. Na katika price kufanya katika collect hizi iko highs, tunaona bank walimanage kupost the price down, but hapa buyers walimanage kuhold hii price na waka move price up. Kitendo cha price ku break hii liquidity level na strong candle, hii ilituashiria kwamba tume break structure high na pia tume manage ku break hii level kwa kutumia full body closure. Na baada ya price kuona kwamba sellers wameingia na kupata hii spike movement here, hii inamaanisha kuwa ni void. Void ni area ambayo bank wametumia ku spike stop loss za wale retailer traders ambao walifanya early sellers au wale walofanya early break even baada ya kuingia hapa. Na hii ni kwa wale watu wanao trade lower time frames such as 1 minute, 3 minutes and 5 minutes. These lower time frames here kwamba tayari alikuwa spike out. Lakini sisi kitu tulikuwa tunasubiri ni kwamba kuona hii lows iliyokuwa created ambayo ndio imefanya cause ya hii break ya hii liquidity levels na kupata hizi full body candle closure above liquidity, tulikuwa tunatarajia kuona price break. Na hicho ndicho kitu kilichotokea. Na kwa kupata movement kama hii, hii highs hapa ndio iliyo manage ku break hii liquidity lows hapa ya hawa buyers walio manage ku break hii liquidity level. Lakini pia tunaona ikafail kuja kutap nini? Kutap hii buyers liquidity level ya hapa chini. Na hii ilikuwa indicator kwamba price tunaweza tuka pull back, then tukaja tukatap hii movement hapa au hii level hapa before tujiendelea na movement ya juu. Lakini yote haya ilifanyika katika top down analysis ambapo unaanzia kufanya katika monthly, tunakuja kufanya katika weekly, daily, then tunakuja kuishia for hour, then 1 hour ndio tunatumia kufanya entry na movement zote zinazotokea sokoni. So ili kuweza kujua jinsi gani tunafanya top down analysis mpaka kuja kupata setup clear na setup ambayo imekaa arranged kama hivi kuja kutafuta entry katika 1 hour, zote hizi zinapatikana katika premium version yetu ambayo unaweza kusubscribe. Fee tumeweka favorable kwa wote. So high price or low price, anyone can afford our premium fee. In case you want to know it, just be in touch with me either in my Instagram page or my Telegram link. I will be sharing them in the description below this video. So baada ya kupata hii movement, nika focus kwamba hii price itakuja kutap hapa, then tupate movement ya kushuka chini. Na hapa ndio tutafanya maamuzi ya kuweza kuingia sokoni. Na kweli price ilipofika hapa ikanipa indication kwamba bears wakatake control na hii spike high which is our invalidation level ika manage call the price. And let me zoom in and show you one thing. As you can see, our buyers hapa wali fail to close above this invalidation level, and this was a nicely sniper entry concerning this high wick here. This is a sign that sellers started to get in around this level, but for this case we break this structure and break inside again. Once the price managed to come and tap this level with a confluence of 4 time frame candle, it gives us indication that we may get a sniper entry or the sniper trade around this level here. But for me, I didn't want to take a show of trade because sniper entry is taken as a show of trade
Because we need to get a very confirmation trade. So I waited for the nilisubiri sellers kuona wakiingia sokoni. Then walivyoingia sellers sokoni ndo nikateke maamuzi kuchukua trade katika 1 hour time frame. And I think he set up nilishare, ngoja niangalie kwenye premium community ilivyokuwa, then tuone wote ilikuwaje. Okay, let me find that setup, a gold setup, or the gold setup. This was the after the movement for the gold setup. This is also after the movement. All these are the movements that have been played out. This is the scaling trade, which is the more confirmation trade. Where the gold is set up. Let me find the gold setup and I'll, yes. This, yeah, this is the screenshot I shared after already taking this trade. But I think, let me find the first trade. Yes, this trade here. This was a trade before I take a full loss of this trade because the price didn't manage to, the price came and break this level, which was the high. But after the update of this, baada ya mabadiliko ya higher, ile ilikuwa setup cleared before it happened. Then after coming, baada ya kuja kutap hapa, ndipo nilipochukua maamuzi ya kuchukua trade. Na screenshot ndo nikashare katika community, lakini ngoja niwaonyeshe kitu hapo. Okay, ngoja. Yes, hii trade ilikuwa ni hii hapa. Lakini trade ilivyokuja ikazuiliwa na hawa sellers hapo. Kushuka lower time frame either 30 minutes or 15 minutes, hapa ndipo nilipo draw hii zone hapa, kutafuta wapi hawa sellers watakuja kuzuiwa, au tunaweza tukapata ukinzani wa kuvunja hii zone. Lakini nilikuwa nisha take risky trade hapa, kwa sababu nilijua tu, kama hatutaweza kubreak hii level hapa, basi tutavunja juu. But nikiteki trade itakuwa ni high probability trade, because tayari hawa sellers walishindwa kuvunja hii invalidation level. How to spot this invalidation level? Zote unaweza kujipatia, zote ninaweza nikakufundisha kupitia premium version yetu. Tunatoa elimu jinsi gani ya kuweza kuspot hizi liquidity levels na hizi invalidation level kuweza kuzitumia. So baada ya price kufail hapa, hii trade nilichukua kuweza kupata, nilikuwa tayari kupoteza hii asilimia moja ya mtaji wangu ambao nili risk hapa kwa kusubiri price kuweza kubreak hii level. Na hiyo ndio ilikuwa confirmation trade yangu. So price ilivyokuja hapa ika manage ku hold, then tunaona bulls waka take short term trade. Nilisubiri kupata candle closure above hapa, and hapo ningepata candle closure above hapa, then hii trade ingekuwa valid, still bulls wange break hata hii high hapa, maana hii liquidity level ishakuwa taken out. Yes, na hivyo ndivyo ilivyotokea. Price ika manage ku reject our liquidity, tukapata void trade here. Hapa kulikuwa na void trade, kama ukiangalia kuna zone niliichora hapo ambayo ndo ilikuwa nasubiri price ije react, ni hii hapa. Sitaweza kushuka lower time frame kwa sababu hiyo ni for premium version only. Hapa nita explain only 1 hour time frame. Na hapa hivi ukishuka chini, kuna sellers liquidity level ambayo iko hapa. Na ndo ilikuwa nategemea hii kendo ije ivunje na ifunge juu ya hii level hapa, ili kuweza kuteka. Kendo ingefunga hapa, ningejua tayari ya gold buyers wanaendelea na trend yao ya bullish. Lakini kwa hii liquidity levels ya 15 or 30 minutes ili manage hold price, na baada ya hapo tukaona wameweza kuvunja hii trade hapo.
So baada ya kuvunja hiyo trade hapo nilikuwa na hold trade yangu kwa confidence zaidi, na baada ya kendo ya 4 hour nadhani ilikuwa ni middle of the London session. Hii ilikuwa ni opening ya London session. Naona London walimanage ku take out essence session out here, na London middle of the London session tuka manage ku break hii level. So baada ya ku break hii level ndipo nika call trade katika premium channel, nikaita signal kwamba sasa tunaanza safari yetu ya kushuka wapi, ya kushuka chini mpaka kwenye hii first area ambayo bulls ndo walimanage, wali start ku put more effort hapa, tukapata hii impulsive move. Na hii yote ni distribution price ambayo ndo imeput price still hapa chini, tuna expect price ije itap our take profit area here. Okay, now for this second trade here, ambapo ndo ilikuwa more confirmed trade, na ndo ilichukua high risk full margin trade here. Price tuli break, tukarudi juu kuja kutest hapa, ambapo ilikuwa ni signal ya kucollect our easy stop loss zilizoplesiwa hapa chini kote. Baada ya hawa sellers kucollect au kutake out these stop loss, price ilivyofanya pullback nikaita trade hapa, ambapo nilijua zaidi kwamba huku juu tumeshindwa kuvunja, kwa hiyo tunaendelea na downtrend movement. Na hapo ndipo trade yetu ya gold tukaiita katika premium. Let me show you how we call our signal trade. Let me share you. Yes, the signal trade was like this one. Where is it? Yes, this was the signal trade which I give out to premium channel. Here we sell the gold, and this was the setup. Let me show you. As you can see, tumefail kuvunja hii liquidity level, tumefail ku close hapa. Hiyo ni indication tosha tayari, ambapo tuli break kilo, tukafanya pullback, tumerudi ku take out this stop loss, then tukarudi kuchukua hizi order ambao wengine walikuwa wanaingia, lakini sisi tunajua tayari main trend au counter probe trend ya sasa ni downtrend like this. Na hapa ndipo trade ilipoitwa, and currently as you can see the update of today ni kwamba price ilikuja Asian session tuka break low hapa. Hizi zote ni movement na footprint ambazo unaweza unaweza kujifunza ku spot ni wapi level inaweza ikareact, ni level ipi ambapo sasa hivi ninge expect price ije itap before haija continue na downtrend au before haija continue na uptrend. Vyote hivyo unaweza kujifunza, tunatoa mafunzo yote hayo kuweza kusoma hizo footprint za banks katika premium version yetu, ambapo pia tuna provide na signal kwa wale wanaojifunza ili waweze kujifunza na kupata hela pia. Maana tukitoa signal ni kwamba wote tunaingia, na ukiangalia current trade iliyokuepo ilikuwa ni hii hapa, tumemanage kubank. Let me show you. Trade ya kwanza niliingilia hapa, lakini nilitoka kwa sababu ya risky trade, na kwa sababu ya kusecure trade, na sikutaka kuacha profit iendelee kuwa holded around here, because ela yako ni ile ambayo unafunga zile profit na kuweka kwenye MT4 yako, na baada ya withdraw hiyo ndio ela yako. Kama still trade bado ina run, hiyo sio ela yako, maana anything can happen in the market. No one knows the direction of the market. What we do is we analyze, we collect all our data, and we take advantage ya hiyo direction ambayo tunaenda. Hiyo ndo aim ya kufanya business ya forex, na kujua wapi unaelekea, wapi uweze kutake advantage, direction ipi inaweza kukupa faida, na jinsi gani ya kumanage trade yako. Vyote hivyo unajipatia katika premium version yetu. So kwa case kama hiyo tulimanage kubank almost dola 1,300 mpaka Asian session ilipofunguka, na mpaka sasa London session inavyotembea inafanya pullback, lakini tayari tumesha lock profit, tushafunga order 3 mpaka sasa,
still tuna manage oda tatu katika account, still na manage oda tatu katika account yangu, na nishawaambia, nisha give out update katika channel yetu ambayo ni kwamba inabidi tu lock profit, maana ndo tuko mwanzo wa wiki, so tuna expect Monday and Tuesday to tuweze kupata correction movement before hatujaendelea na downtrend movement yetu. Na kwa nini nina hold price mpaka sasa na kuwa na confidence? Let me show you one tip that will help you during your trading journey. Na tip hiyo ni kwamba ni kama unavyojua, trading is all about doing business, and ili kuweza kuuza inabidi uuze pale ambako bei iko juu ili uweze kupata faida, na ili uweze kununua inabidi ununue bei ya chini ili uweze kupata faida. Tunanunua bei ya chini ili tuje tuuze kwa bei ya juu tuweze kupata faida, na hivyo tunauza bei ya juu kwa sababu tulinunua bei ya chini. Because in forex trading we only do two things: we buy low and we sell high. Now let me give you a tip that will help you in your trading. Ni kwamba hapa tunatumia Fibonacci yetu, tunapima highs and lows ya impulsive move na kujua ni wapi tunaingilia na wapi tunatokea. Hii ni tip ya premium version, lakini kwa wote tunahitaji kuendelea na mafanikio, na sio kila mtu anaweza afford pia kujoin my premium version, lakini hii hapa na imani itakusaidia katika trading career yako. So this Fibonacci is only 0, 50 and 1. Jinsi ya kutumia hii hapa ni kwamba tuna sell katika premium price ikiwa high na tuna buy price ikiwa low. Now for this case, let me draw it from the top to from the bottom, it will be 0. Let's use from the top. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia katika trading career yako. Yes. Now tunafanya biashara ya kuuza gold. Na ili tuweze kupata faida inabidi tununue gold ikiwa katika price ya chini tuipeleke juu. Na itakapofika juu kuna watu wanaotaka kuuza katika bei ya juu, ambapo sisi ndio tutawauzia hiyo gold. Then tukitaka kuinunua kwa wale wanaouza inaitwa selling, ni kwamba tuna sell mpaka kwenye nini, kwenye discount price. Now this is a discount price and this is a premium price. Kwa leo niishie hapo. Kwa mafunzo zaidi jinsi gani ya kutumia discount and premium, just feel free to contact me. Tunaweza tukapeana elimu pia kidogo kidogo, na kama una uhitaji pia kujua zaidi jinsi gani tuna analyze top down analysis, tuna trade kupitia premium and discount and other things, na vitu vingine ambavyo tuna confluence ili kuweza kupata trade na movement kama hizi kuweza ku make money katika business ya forex, feel free to join our premium version. Thanks a lot. Kwa leo ningependa kuishia hapa katika trade analysis ya gold. Still our bias on gold ni kumove price down. Update zote zitatolewa katika premium version. Na kama upo katika trade ya gold, I recommend you to lock some profit and to break even your trade and just wait for the trade to hit our take profit area yetu. Ambapo take profit area yetu ni hiyo hapo chini, tutakuwa tumecollect almost dola 2000 ambao ni sawa na milioni 4 za Kitanzania. Kwa sasa ningependa kuishia hapo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, ningekuomba uweze kusubscribe channel yetu uweze kupata update ya videos zinazokuja. Pia uweze ku leave comments behind, comment below I mean, tuweze kujua jinsi gani na au video gani au content gani ungependa kuona katika YouTube channel yetu. Asante sana na kutakia siku njema na wiki ya kutrade salama. Kitu cha muhimu ni risk management.